Gharama ya juu ya maisha imeendelea kuwasukuma Wakenya wengi kujitosa mabarabarani na kuandamana kuhusiana na hali ngumu ya maisha. Na sasa serikali isipochukua hatua huenda za kukabiliana na hali ya njaa ambayo inaendelea kukumba Wakenya, huenda tukashuhudia mambo mengine. Haya yamejiri wakati ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikuwa ametoa hakikisho kwamba wafuasi wake wajitose barabarani ili kupinga serikali ya Rais William Samoei Ruto baada ya kushindwa kutekeleza matakwa ambayo iliipa ya siku 14 katika hatua ya kuonyesha mshikamano kwa hatua ambayo ilitishwa na Raila Odinga. Wakazi wa kaunti ya Kisumu kwa mara tatu tena wamefanya onyesho kali leo, ambapo walijaribu hata kuingia katika Kisumu State Lodge lakini wakaweza kukatishwa tamaa na maafisa wale wa polisi waliokuwa wakisimama katika taasisi huyo, huku wakiwa wengine wamebeba masufuria, wengine wamebeba miko ile ya kupikia. Vijana hao wenye ghasia na fujo walielekea hata ambapo mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini Kenya ambaye ni Ezra Chiloba alikuwa akifanya mkutano. Vijana hao wenye ghadhabu walivamia mkutano huo na kuvuruga kila kitu na kuenda mbele na kula chakula ambacho kilikuwa kimekusudiwa kwa ajili ya wageni kwenye mkutano huo ambao uliandaliwa na Ezra Chiloba kishirikiana na Eliud Owalo. Vijana hao vile vile walikuwa wakipinga gharama ya juu ya maisha na wakasema kwamba Jumatatu wapo tayari kabisa kufanya 1 million march hadi kule State House, wakati ambapo watakuwa wanaungana na kiongozi wao upinzani ambaye ni Raila Odinga. Wakizungumza na vyombo vya habari waliweza kusema hivi: we owe no one an apology, we have a right to picket and therefore we say Ruto must go on Monday March 20th. All of us are going to Nairobi to tell Ruto to get out of our State House. Ni wakati ambapo siku takriban tano zimesalia ili maandamano hayo makubwa kuweza kushuhudiwa humo nchini, na wale wafuasi wa Azimio wameapa kwamba watasimama na kiongozi wao ambaye ni Raila Odinga hadi mwisho. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni Ren Digital, kituo namba 1 kote nchini kwa masuala ya habari.